La muhimu zaidi ni kuhusu Dr. Love. Dr. Love kafanya nini tena? Unatumia pesa zako vibaya sana. Naomba nitiwe mamako. Hayupo. Yupo Gloria. Ujue haya mambo haya ya kuhusu Anyway. Nimempoteza bibi yangu jana usiku. Lakini ulisema utamuua. Ni hasira tu. Siko tayari tena leo siku nzima kwa sina amani kwa ajili tu ya kutaka kujua hicho kitu. Ni jambo dogo tu. Nataka kuoa. Kwa hiyo unataka kumuoa nani?